naibu spika wa bunge la jamhuri ya muungano wa tanzania Mheshimiwa d tulia aon imewataka kulima nchini kutumia mifuko ya pii ambayo haina kemikali katika kuhifadhi mazao ili kuepukana na wadudu uharibifu naibu spika huyo amesema hayo bungeni mjini dodoma wakati akizindua mradi wa magunia kuhifadhia mazao maarufu mifuko ya tabaka tatu amesema kuwa wakulima wengi nchini wamekuwa wakipata tabu ya kuhifadhi mazao yao kwa muda mrefu bila mafanikio hivyo sasa ni vyema wakatumia mifuko hiyo ambayo ina faida kwao hii mifuko inakuja kutatua baadhi ya changamoto ni niyo changamoto ya wadudu waharibifu ambao wanaharibu uh, mazao ya wakulima wetu na kama waziri alivyosema asilimia ni kubwa sana 25 mpaka 40 si asilimia ndogo na huyu mkulima anakuwa ametumia fedha nyingi ama nguvu zake nyingi katika kuhakikisha anapata mazao lakini anajikuta kwamba mazao yake yanaharibiwa na wadudu waharibifu na hii mifuko ambayo leo ndio tumezindua hapa inatoa hiyo fursa ya kuondokana na hiyo changamoto ya kuogopa wadudu ili mkulima alime na ajue yale mazao yake yatakaa kwa usalama na hata kuwa na haja ya kuuza haraka ama kuyatumia haraka kwa sababu anajua anaweza kuyatunza atauza kwa wakati ye anapoona unafaa kwa upande wake waziri wa viwanda biashara na uwekezaji mweshimua chazi mwijage amesema kwamba mradi huo wa magunia ya kuhifadhia mazao umekuja muda mwafaka kwa kuwa kwa sasa nchi inahitaji viwanda na kuweza kufanikisha nchi kujiinua kiuchumi na wananchi kujipatia ajira mfumo huu wa kuhifadhi mazao unapunguza asara tunayopata kwenye mazao wakati wa kuvuna inakadiriwa kwamba tanzania asara ya mazao baada ya kuvuna ni kati ya asilimia 25 mpaka 40 loss ni 25 mpaka 40% asilimia kwa hiyo ukipata kama ungepata mia basi ukipigwa 40 unaingiza nyumbani 60 ndio ndiyo maana kila siku mtu ambaye atumii teknolojia kama hii anapata shida naye naibu waziri wa kilimo mifugo na uvuvi mweshimiwa william olenasha amesema kuwa upotevu wa mazao nchini umesababisha kukosekana kwa uhakika wa chakula na kwa kosesha wakulima kipato na taifa kuathirika huku mkuu wa profesa dedon baribusta akizungumzia jinsi mkulima anavyopoteza mazao yake na kupata hasara kwa asilimia kubwa kwa matokeo makubwa sasa br ina karabati na kujenga jumla ya gala 275 katika wilaya 12 za mikoa ya nyanda za juu kusini kwa ajili ya kuhifadhi zao la maindi kwa hiyo kwetu sisi serikali mradi huu wa mifuko ya PIX umekuja katika muda mwafaka na tunategemea utachangia kwa kiasi kubwa sana katika juhudi za serikali za kudhibiti e, upotevu wa mazao nchini sasa tukiona mifuko pix kwa ufupi inatusaidia wakati tunaweza kutia mavuno yetu ndani ya, ya mifuko i uh, tunaona kama oksijeni inashuka chini na, na co tu inapanda juu na sasa tunaweza kuzuia wadudu waweze kupata oksijeni na hawawezi kuendelea kuji, kuharibu, kuharibu ma, mazao inaweza kutumika kwa kunde mahindi mbaazi mtama ulezi uh, dengu ngano choya uh, njugu, njugu mawe karanga choroko uh, ufuta mchele na maharagwe inatumika kwa kila aina yote ya, ya mavuno na hapa tunaona ni mfano kama uh, kunde ilihifadhiwa bila kutumia mfuko pizu, inaharibika kabisa na hapo ngambo nyingine ni mfuko mfukoumeona mahindi yamekuwa ni safi mradi wa una lengo la kumwinua mkulima katika kuhifadhi mazao kwa kutumia mifuko hiyo na kuepuka hasara ya upotevo mazao rajabu mokiwa atv